Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na leo katika video hii tutakwenda kukazia na kujifunza zaidi kuhusiana na hii operator ya reminder. Nimeona kuna umuhimu kwa sababu inaweza kuwa ni ngeni kwa wale ambao ndio kwanza wanaanza kujifunza programming na hata wale ambao wanaanza kujifunza Python programming language. Hii reminder inatumia sign ya modulus ama inatumia sign ya percent, ambao kazi yake kubwa ni kwenda kuchukua nambari ambayo imebaki katika nambari ambazo zimegawanywa. Kwa mfano tunapohitaji sisi kugawa nambari fulani tunatumia division. Mfano nipo na variable yangu ya x sawa na 7 nikigawa na 3. Tukihitaji kugawa nambari tunatumia division ama tunatumia integer division kama tunahitaji integer number kama ni result yetu. Lakini sasa inatokezea unahitaji kile ambacho kitabakia wakati unagawa nambari fulani. Kwa mfano 7 ukigawa 3 inagawa lakini inabaki 1. Maana yake inagawa na kwa 2 kwa 6 1 inabaki. Okay? Sasa ile 1 iliyobaki sometime inatokea unahitaji kufanya calculations zako lakini ile reminder ndio ambayo itumie. Ikitokea kitu kama hicho basi itakubidi kuweza kutumia modulus ama ile alama ya percent kuweza kupata hicho ambacho kitabaki. Kwa mfano acha ni save hapa na niandike print function yangu kuweza kuprint hii variable ya x ambayo itakusanya ili jawabu litakalopatikana hapa baada ya kufanyiwa expression hii. So nita save, acha niweze kurun uone jawabu ambalo tutalipata hapa. Sijatumia bado hapa reminders operator, just nimetumia division ya kawaida. Kwa nita na nimepata acha nifute niweke vizuri. Tarani hapa na nimepata jibu la 2.3333 repeating yani. Maana hii 3 itajirudia mpaka dunia itaisha. Ikitokea kitu kama hichi na wewe unahitaji upate kile ambacho kimebaki, basi itakubidi utumie ile reminder ambayo ni percent hapa ambao 7 modulus 3 ama 7 reminder 3 tunapata 1 ndio ambayo inabaki. Kirani hapa tayari imebadilika na tumepata kile ambacho kinabaki. Hiyo ndio reminder the way ambavyo inafanya kazi. Kwa hiyo utaangalia na wewe mwenyewe hapo sehemu ambayo unahitaji kwenda kuitumia katika hizo calculations zako. Kama unahitaji ukipata kitu ambacho kimebaki baina ya namba ambazo umegawanya, pengine kuna kitu ambacho kilikuwa kinabaki unahitaji kukitumia, basi utatumia hii reminder. Lakini kuna namba nyingine utakuta kama hivi, hii 6 instead ya 7 nikisave 6 gawa 3 inagawa bila kubaki ambao unapata 2. Kwa hiyo kama inagawa bila kubaki na hapa tumeweka reminder, basi itatupa jibu la 0. Kwa hiyo namba kama inagawa bila kubaki itatoa jawabu la 0 sababu hakibaki kitu. Lakini kama namba inagawa na inabakia namba fulani utaletewa ile reminder kama umetumia hii percent sign. Kontarani hapa. Okay. Save. Utaweza kurun na moja kwa moja nimepata 1. 19 gawa 3 inabaki 1. Ni kweli kwa sababu 18 ndio inagawa na 3 bila kubaki. Lakini kisha kuwa 19 itabaki 1. So hivyo ndivyo ambavyo reminder inatumika katika Python programming language. Tutakapokuja kuwa tunatengeneza baadhi ya programs na kufanya problems mbalimbali kuweza kusolve, tutakuja kuona the way hizi zinavyotumika haswa in reality. Hizi operators mbalimbali, modulus, exponent na operators nyingine. So kuwa karibu na YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, subscribe my YouTube channel. Ndio kwanza tunaanza video kama ya 15 hii kama sikosei, lakini bado ndio kwanza tupo katika basic, hatujaingia haswa in deep na kuona vitu vingi ambavyo tutakuja kuviona the way ambavyo vinafanya kazi ndani ya Python programming language. So kuwa karibu na YouTube channel yangu ili usiweze kupitwa na kozi hii ya Python programming language ambayo nitakuwa niki-upload video kila siku katika channel yangu. Share na wengine nao wapate kuja kujifunza. Asante sana, tukutane katika video ijayo.